Kaluju, karibu kwa mara nyingine, na leo nipo na mwalimu wa kipindi kirefu sana, ni Richard S. Mabala. Najua unamjua, ameandika Howard the Bus Driver, Mabala the Farmer na vitabu vingine vingi sana. Sasa Mzee Mabala, mimi leo nataka unijuze kitu kimoja tu. Kumekuwa na mjadala mrefu sana kuhusu lugha ya kufundishia nchini Tanzania kati ya Kiswahili na Kiingereza. Nataka uturudishe nyuma tangu miaka ya 70. Mjadala huu ulikuwaje na sasa hali unaionaje, na unafikiri maono yako ni yapi kuhusiana na lugha ya kufundishia nchini Tanzania? Nashukuru. Nadhani tukirudi kwenye miaka ya 70 kuna vitu viwili. Kuna moja, Kiswahili kilikuwa hakijaendelea kama kilivyoendelea sasa, na ndio maana Mwalimu Nyerere mwanzoni alisema Kiingereza ni Kiswahili cha dunia, na hakuamini kwamba inaweza kutumika kama lugha ya kufundishia. Sasa nadhani 95 alikubali kwamba Kiswahili kinatosheleza kabisa kuwa lugha ya kufundishia. Kwa hiyo Kiswahili kimekuwa mpaka kinazidi kubeba uwezo wa kuwa lugha ya kujifunzia. Na nafikiri mwaka 95 ilikuwa ni kupitia ile tume ya Makweta. Na tume ya Makweta tunavyojua alipendekeza Kiswahili, lakini Waingereza sio walishawishi, sio walilazimisha Kiingereza kiendelee kutumika. Wakati ambapo Waingereza wenyewe walifanya utafiti mwaka 82 Craig and Dodd, na kusema kwamba kufanya utafiti wao katika shule chache za wakati huu, chache sana, mchujo mkali, lakini 10% tu wanafunzi wa kidato cha 4 walikuwa na Kiingereza cha kutosha kuweza kusoma katika na 1% kidato cha kwanza. Kwa maana kama 90% na wamenyimwa elimu kwa sababu hawana lugha hiyo. Lakini ni kwa faida ya tabaka fulani ambao wao wanaendelea kufaidika, mpaka na wengine sasa ambao hawawezi kulipia shule kama tabia mbaya wamelazimisha hata serikali sasa itoe shule za English medium za shule za msingi. Kwa hiyo tabaka hili linakusukuma hapo, lakini hali halisi na sukuma vingine kama kwenye mchujo sana ni 100% tu wa kidato cha kwanza walikuwa na Kiingereza cha kutosha. Sasa mpaka kidato cha 4 elimu msingi, kwa hiyo watu wote wanatakiwa kusoma. Ni 10% ngapi wana Kiingereza cha kutosha kusoma? Mzee Mabala, huu ni mwaka 2026. Unaona huu mjadala utafika wapi? Je, vijana wa mjini wanaweza kusema je, tutatoboa na Kiswahili au bado Kiingereza kitaendelea kushika kasi? Mimi nadhani tatizo moja, kila siku tunaongea na wazazi wanataka Kiingereza. Sasa wana imani kama Kiingereza ndio. Ukiongea na watu walioko